Umeamua kutuoshea vanguo ama? Alo. Niite Mr. Washwood. Ngoja. Unafanya? Sina great. Hiyo ni nini adu? Inanukianga poa. Natumianga nini? Ushaosha nguo maisha yako? Hebu utaniaibia machine. Hebu ngoja. Usijaribu. Mtu ni nini? Hizi ni gani jamani? Hata hii inanukia poa. Ebu, shika. Na wachofala, rudisha hizo vitu huko chini. Hiyo ndo sabuni. Imeandikwa hapo nini? Lavender. Imeandikwa? Nilikuwa na kinini. Imeandikwa nini hapa? Hapa imeandikwa nini? Lavender, downy. Nini? Fresh. Bas. Sinibisha hapa.